day, good, I guess you're so far. Got me big on the mic right here. www.delactive.com, Instagram, Insta, Facebook. Let me check my guys, eh. Temple social media, Z to me, Black TV, Fasiote, Popozi, Palem, Toto, Puta. Run now, Nicole, I'm getting by. And the CEO of the fighter production, nice to again, happy famba. I guess more farm sana, kitambo sana. When I'm ziki pia tena ni mwanya. When you talk for your biashara, right? So, bro, karibu sana. Hey, asante, asante. Niko sawa. Ah, niko sawa, I'm good. Yep, yep, yo. Yep, yo, the number one show, man. From Taliban. Okay. Right, guys, ubisha wana kuma tukona happy famba. Tukona maswali matatu ambao tutisimamia hivyo sana. Swali wakaza ni kuhusu kwanza shows ambazo iko na famba hizi siku. Show nyingi sana za Mr. Nice. Yeye ndio asimamia kazi zake. Vipi? Mr. Nice vipi? Mbona show vipi? Ah, shows kwa zinaenda poa, ndio maana tunaendelea tunatengeneza pesa. Yeah. Na watu ambao wanasipona naumu kwa mba sema kisoma kwa mba Mr. Nice alikuja Burundi akiona kwa mba tere ya Burundi kuna pesa nyingi sana maana kibakia alibakia hapa. So vipi wewe yeye maono nani? Na mna kwenye mkataba wetu imekuwa ni kitu kama show 4. Ya sasa tujamalize hizo show 4, ataondoka aje na tujamalize, anabidi amalize ndo aondoke. Lakini show zingine tuwa tunjoy kwa show moja la Costa. Yes, kuna show. Sasa nini tuze kwa tuna watu za milimani za huku kwa nne nikikukumbusha vizuri acha piga la Costa Beach, Rumonge, bado Gitega na Trey Baker. Atakuwa amemaliza kazi. Sasa unaona mzee. Mzee vipa ile ilikuwa ni new year. Kuna mheshimiwa, kuna mbunge amemwambia nataka ufurahishe watu. Nyinyi na vishu. Akaleta pesa. Sasa mnataka katai pesa aseme nina mkataba na The Fighter wa show 4. Wamemuomba kwangu ikabidi walete hela. Ya tukachukua hiyo pesa tukampa chake na vishu chake na The Fighter kama kawaida, basi kitu kama hicho. Right, kwenye press conference wakati alifika huko Mr. Nice sasa kwamba mtu ambaye anamhitaji ikiwa ni msanii kufanya kazi, ikiwa ni kufanya naye show, kimuhitaji na kupitia kwa hivyo wewe ndio manager wake au ni vile tu kwa sababu iko Burundi? Ni kimda, sio manager wake, ni kimda tu. Yeah, akitoka hapa Burundi akienda kwao Tanzania, yoyote iko na uwezo wa kumleta tena ama kumfuata wafanye naye collab, lakini kwa hapa haiwezekani mpaka apitie kwa inabidi, tunajua kuna gharama nyingi sana tumelipia ndege, anaishi kwenye hoteli. Kibiashara ukipitia kwangu tutazungumza kibiashara. Yeah. So wakati alikuja kwa Burundi kulikuwa na nyingine show ambayo ilikuwa pale. Show yenyewe tunajua kwamba show yake kukuepo, lakini show katika mitandaoni au kwa kisa watu ambao wanasema, wanasema kwamba wengi walifanya show isiwepo. Hiyo show naijua na zaidi. Sasa mimi nitafanya show isiwepo kwa nini? Kwa sababu inasemekana kwamba ulikuwa na show pale, afu kasema kwamba ukafanya nani yako pale mpaka show ikakosika. Sasa hivi kweli naweza nikaenda kwa mwenye ukumbi nikamwambia usifanye show nyingine hapo? Haiwezekani, na amekuwa ameshampatia sehemu tena amempa kwa bure. Haiwezekani. Mwenye show alisema kwamba wewe ulitesti watu, ukaandika ma messages watu ambao wangekuja ku perform wasije kwa sababu mtu awiziwizi fulani. Kwa nini unataka kuwa mkweli kusema tu inasemekana kama eti mimi nimemwambia Yemi Alade usije kufanya show? Ndio sasa kitu ukiongea unakuwa mkweli, eh? Unaongea kabisa. Mimi siku nafikiri Yemi Alade ni msanii mdogo wa kuambia tu usije kwenye show na asije, na wako na mikataba yao. Ama umwambie Yemi Alade nenda kwa tweet yako uposti kitu useme hivi. Haiwezekani, wale ni wasanii wakubwa wako na management. Mnaweza mkanikiana na yake urafiki, lakini kishafika business kuna ni team, sio yeye. Yemi Alade ongea biashara. Msanii wote mkubwa, hakuna msanii mkubwa bwana anajiongelea biashara mwenyewe, hamna dunia nzima. Na hapa Burundi haiwezekani msanii mkubwa ajiongelee biashara. Ni team, ni management, eh? Yeah. Lakini tuliona vitu vingi sana vikisemekana kwamba wewe ulimponda jamaa mwenye alioganza ile show. Kivyako wewe ile show kisi kuna yoni kwa ni hati. Sasa nitakuwa nakuuliza, nilikuwa nakuuliza kwa kuhusu ile show kwa sababu ilikuwa show bila afu mwezi siku 3 ine hizi wiki 3 ine zinapita. Ulikuwa ongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Niongelewa sana kwa sababu jamaa aliona ile lawama. Jamaa Yemi Alade ameshaandika kama huyu jamaa ni tapeli, msiji kwenye show yangu. Sasa na yeye ametumia akili. Ameona sasa hapa
imesha kuwa noma. Sasa wacha ni danganye watu. Nipitie kwa jina la Epifamba. Ndio maana nimesema mimi ni kama maji. Kama kunioga utanyinyi. Ndio hivyo maji kama ukioga utayanywa. Lazima tu, hiyo ni lazima. Na mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Hiyo mimi nimechukulia kama challenge tu. Ametengeneza ili watu wote waongee. Lakini sasa kwa ni saizi anafungwa. Ndio nimeambia watu afungwe. Haiwezekani. Kuna vitu vingine ni kutumia tu busara. Kuangalia mtu ni mtu gani, kumchafua sio vizuri. Na wengi wao wale wananichafua kwenye mitandaoni, wanakujaga tena inbox, wananiambia bana brother son nisamee. Na wakiniambia nisamee, huyo msamao huwa nakataa. Nawaambia rudieni tena kule wakita kwenye Black TV wakiponda, na wakirudieni kwenye Black TV muongee tena muombe msamao huko, kwa sababu ukimtukana kwenye Black TV ni dunia nzima inaona. Kitu kama hicho. Lakini ongea naye before aende Rwanda, akaniambia kwamba Epifamba ndio kafanya kila kitu. Lakini wewe kivyako unasema kwamba sio wewe. Ule kwanza kuwa mfanya biashara wa muziki, hakuwa mfanya biashara wa muziki, ni ile tu na nyinyi mnashindwaga kuuliza ma question yale mazito. Unapoongea na mtu chukua kwanza CV yake. Unapoona CV yake muulize zile questions zenyewe. Hadi asikie woga aseme kumbe mtangazaji ananijua bana. Kumbe anajua mambo zangu zote. Lakini ukimwendea tu kurahisi rahisi, atakushinda na utampa sheria. Sababu interview zetu tunazofanya Burundi ni za kupeana sheria tu. Hakuna mtangazaji utasikia na kansu mtu anamwambia pana mimi najua ukweli ama najua mambo fulani umefanyaga hivi imekuwaga hivi. Hamna mtu anaficha ukweli, na ndio maana mchakato uendelee kwa sababu ya kuficha ukweli. Na ndio maana kampuni kubwa zinatudharau. Ukileta msanii mkubwa kutoka nje wanatoa pesa, ukifanya local artist wanakata kutoa pesa. Kwa sababu wanaona capacity yetu ni ndogo, bado ingali ndogo. Hizi interview zetu wao wanaziona, usifikiri waone hao wakurugenzi wanaona. Lakini wakiona msanii iko anajibu kiloko, wanasema sasa huyu tutamfanya brand ambassador, hajui hata kuongea kwenye media. Unaona kitu kama hicho.